Na bila shaka karibu sana kwa chaneli yangu. Jina langu ni Dandy Africana, na iwapo ni mara ya kwanza na subscribe, ni follow kisha weka alama ya kengele. Asante. Siku ya leo nimekuandalia makala yanayotrendi, makala yanayokuhusu. Ni habari za kusikitisha kutoka nchini Kenya, ambapo binti mrembo, binti maarufu, binti ambaye ni msanii ameweza kuiaga dunia. Hapa ni muktasari wa Betty Bayo, msanii wa muziki wa injili kutoka nchini Kenya, asili yake, kazi yake, maisha kibinafsi na baadhi ya matukio ya maisha yake. Hivi ni kwamba Betty Bayo ni msanii wa muziki wa injili ambaye alikuwa akifanya kazi kwa lugha ya Kikuyu. Katika baadhi ya ripoti inataja kwamba alikumbwa na changamoto ya kifedha mapema na hata kuacha shule kwa muda kutokana na ukosefu wa ada. Betty Bayo alivuma kupitia wimbo wake wa 11th Hour uliopata umaarufu mkubwa kutoka nchini Kenya. Amejishughulisha pia na shughuli za kujitolea, mfano alinunua kiwanja kwa ajili ya mama mmoja akiwa peke yake kama ishara ya kusaidia. Kazi ya muziki pamoja na ushawishi wake katika jamii imeonekana kuwa bora zaidi, na alitambuliwa kwa usanii na wenye mchango mkubwa katika maisha na nyanja za muziki wa injili. Inasemekana kwamba Betty Bayo ana watoto wawili. Alikuwa katika mahusiano ya zamani na mchekeshaji na kisha mchungaji Victor Kanyari, lakini walitengana. Baadaye aliingia katika mahusiano mapya na kufunga ndoa na kitraditionali, yani rurashio, na mpenzi wake Tash Disemba 2021. Changamoto na matukio ya maisha ya Betty Bayo. Inasemekana kulikuwepo na ripoti kwamba alibadilika rangi ya ngozi, yani bleaching, kipindi fulani kutokana na shinikizo la urembo, jambo ambalo alikiri kuwa lilikuwa kosa na alijifunza kutokana na hilo. Hivi kwamba mwaka 2025 alifariki dunia akiugua kansa ya damu, kwa kizungu wanasema leukemia. Naam, hizo ni baadhi tu taarifa fupi kuhusu Betty Bayo. Kumbuka kwamba ni uchungu, maombolezi nchini Kenya kumpoteza msanii maarufu sana, na ni msanii ambaye alikuwa anawainua wengi na kuwafanya watu wengi watamani kuwa muziki. Kwetu tunasema Mola ailaze roho yake mahali peponi, inshallah.